Issue yako na Ringtone ni gani? Ringtone alinizalisha watoto wawili, alafu wasaidiange hata kidogo. Anashinda kusema ati sijui ako na nyumba Karen, sijui Runda, sijui wapi, na watoto wanakula tu githeri yenye ina maharagwe. Mlipatana aje na Ringtone kwanza? Si vile tu watu upatana tu kawaida. Tulipatana hiyo time alikuwa na Madhare. Tulipatana tu Madhare hivi, sijui ni show alikuwa anakuja kupiga. So hivyo tu akanikatia, hivyo nikaingia box. After 1 month ndo akanioa. Ili happen lini? Ilikuwa 2016. Yeah. Na after kukukatia, what happened after? After that, sasa mimi alinioa, nikakuwa bibi yake, akanipeleka Kisii. Mimi nimekuwa nikikaa Kisii, na yeye ako huku, nasikia ako na Range Rover na mtoto wake, hata manguo ni shida kupata. Mimi nafanya kibarua ya kukatakata mboga kwa kibanda. Saa zingine hata nyanya kupata ni shida. Yeah. So mimi nilikuwa nakuja hapa nione kama atasaidia watoto, hata kama mimi mwenyewe hata nisaidia asaidia watoto wake. Yeah. Maana yake hata watoto wanataka kujua baba. Yeah. Na watoto wakikuuliza wewe uambia nini? Nasemanga tu baba yake ako Nairobi, though yani hataki kuongea na watoto, hataki kuniongelesha, aliniachanga na auntie hivyo tu. Yani maisha sijui inakaa aje. Ni watoto wangapi? Watoto wawili, twins. Na saizi watoto ni vijana au madem? Vijana. Na haujajaribu kumtafuta tangu huo wakati? Nimemtafuta, hata mimi mwenyewe nikafungua YouTube channel yangu nione kama nitampata, lakini ana nini tu, hata antia kimcall ashiki. Yani ile maisha ya kujificha. Yeah. Unaishi na aunti yako? Yeah, naishi na aunti yangu huko Kisii. Yeah. Na Ringtone si anasemanga yeye ana kwao, hana wazazi, sijui alitoka Mombasa, alikuwa anaishi kwa streets. How come tena alikupeleka kwao wapi? Okay, ana kwao, lakini ako na watu wa kwao. Aunti yako, ango wako, na kuna guka. Kuna watu wa kwao, ndo mimi nakaa na wao. Aliniacha na watu wa kwao. Yeah. Na kwa channel yako unafanya nini? Mimi nafanyanga tu acting, nione kama nitapata unga ya watoto, lakini yani nimekuja huku Nairobi nione kama nitapata Ringtone, at least ale watoto wake. Na sasa watoto wako wapi? Niliwacha Kisii. Niliwacha Kisii na aunti. Mimi nikakuja huku, hata fare yenyewe nilifanya kuomba, na nasikia Ringtone ni mtu, yani nasikia Ringtone ni mtu artist mkubwa, na watoto wake wanateseka tu. Hujajaribu kwenda kutafuta kwake Karen? Sasa Karen yenyewe sijui. Nasikianga nyumba iko Karen, nyingine iko Runda, lakini sijui ni Karen wapi specific. Sasa siwezi enda hivyo na sijui ni Karen wapi. Na ukimpigia simu achukuangi, ni kama alini block. Kila hata Facebook nikituma message haiendi wapi, yani hivyo tu.